Karibu tena kwenye channel yetu ya Massive Entertainment. Ni matumaini yangu mahali popote unatusikiliza mpo wazima kabisa. Kwa siku ya leo, kama mnavyojua, leo ni siku ya Valentine. Watu wanasherekea siku ya mahusiano, siku ya wapendanao. Na ndugu P-Boy na timu yake ya Team Strike wakaamua kutuletea singeli. Hii ni singeli, ukizungumzia singeli, Dulla Makabila, Esholo Mwamba, Nze wa Bwaxi, something like that. So please, ningekuomba kama auja subscribe channel yetu ya Massive Entertainment, tafadhali uweze kusubscribe ili uwe unapata yale yote ambayo najiri kupitia wasanii wote. So utakuwa unayapata hapa hapa Massive Entertainment. Ndugu P-Boy pamoja na timu yake ya Team Striker wamekuletea kazi ambayo inaitwa Jimwage. Jimwage yani ni kujiachia, yani wewe mwenye ujimwage, singeli kali. Nafikiri kwa wasanii ambao wanaimba kwenye mkoa wa Kigoma, kulu kishuka Kigoma, Kasulu, Makere hadi Kambini, mawapi, yeye hapa ndo msanii wa kwanza mimi kuona amefanya singeli kwa level kama hii ya kwake, na nimependa sana. Mimi kitu ambacho nimepesa kwenye wimbo huu ni kuona jinsi amechezesha hawa madada. Yo ho ho ho. Na ningekwambia haya yote ambayo nayasema hapa, ningekuomba wende ukatembelee channel ya P-Boy Strike, ndo utayaona haya. So nakualika nenda ukaangalie channel hii, ukaangalie wimbo huu au nyimbo hii, ili uweze kupata yote ambayo nimeongea hapa. Tafadhali please ningekuomba kama subscribe channel yetu tena, na kama unaona wimbo huu wa P-Boy Striker pamoja na timu yake ya Team Striker, uende kuyaona kwenye YouTube, utafurahi. Yani utafurahi mwenyewe na utapenda, na utaona kama kweli haujafanya kitu kibaya kwenda kuangalia wimbo huu. Asante sana. Yo uko nami papa Masifa Pedisi, ari chenga chenga kufula kina bafu kusakula sana bwana, niombesha.